inaonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haunemesha na ndohunikani. Na elimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yonika. Ndio juku na ngebidi ulitekeleze. Wewe mshindi waheni baraka ikao ngeshimiao wahano. Na wewe ndo mshindi waheni baya ikao ngalamiao wahano. Ngetegemeao nena mna kutuhurumia ya ilmu ya hawa. Weti sawa na mjinga. Haini wakati. We mdu ikao kwanziwa na kutukuziwa. Hurumia ya ilmu ya hawa. Hamanfa ya heti. Hamanfa ya hule mengu. Wakati ndo huu. Ikai ya ilmu ya hawa. Kutuhurumia hamanfa ya hawa umma. Basi subiri ba dena mna hiyo huyo wakati wa hao ndo ulama aljuzur wa ili negozi pangamizo umri nojusanezi ulama aljuzur Waangalizi wa tukufu wa Facebook FM, waishilizi wa tukufu wa Facebook FM. Hamande halika oru mabianizo emakati yabira, ukangarjodo kanda sina ustaz, Mahmoud Aliaman, khatuibu homsira Juma Montroy, ahuja revita ze darasa zahatu, nane kaba ja nrongo za si huja rikentisi na eri muzise, ngarjodo huja remuzisa. Ama osikuwa juzi rija rikana mpango banu ama karjawahira muzisema suala yonde maana ikao rikubaliana sina mtukufu ustaz Mahmoud Aliaman ili reje ilano sikwale unu rijeri muzisema suale kao karjawahi ramuzisayo osiku wajuzi haukaya yanga ala na tsena yanga ala sha kabla rahare janji ya oharimwe masuale kao ndo rakabakinayo ratsuwa hira uzisa ustaz uhusu zenokwika ondo za jiri ya ura ziona nga sinamfumo banu. Ngarjohu nika ustaz. Ze segondi mengo mitanu na shenda ya laulie wa Komor. Ustaz, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana shenda wa Komor wa tukufu. Nga ni mbushurioni ze salamu njema za kislamu. Nambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajau. Nga nombu Mwenyezi Mungu hamandika waida riko nikuzifanya
ngani mombo ya jahiliye. Ya jahiliye haina bahanu wala mkomor. Haina bahanu wala mkomor. Mungu yam hifadhi. Yam kwenye shari nizitabu ikawandu ziremao ule mengu. Mungu yam jahiliye ya kemengoni mwaru mawema mnyezi mungu ya walindao yensihu ya kiyama. Wajia ungani mombo mnyezi mungu ya huzwani komori hatu. Ya huzwani li toifale hatu. Ya jahiliye zitawi kaudu ziremao le taifala hatu zike ulam somo mwema ujoka ufaidisha le taifa hoso niho insha Allahu ritizuwe harma muda mwinja harma zitawi hizo wajau yatie irumbi shinji na rehma harimai madhama na ikao dualu na ijukumu ya huwa komor dualu na ijukumu ya he maslaha ya he komor uharimansi hatu idhan hamiso ngani mwombo mnyezi mungu izori zambao. Si wanurankwale zina linu la kifundi. Ngani mwombo mnyezi mungu le zina linu litika jala hatu. Ngani mwombo wajau izorambao zitika jala hatu wajau. Ngani mwombo izo mzishi yao vanyu zitika jala hanyu. Yedininu ike nurunjema hatu nsiwe ya kiyama. Shaitike khatima nziro ya hatu insha Allahu ta'ala. Nam ustaz. Oskwale unu kartina masuala menji. Haukayari wano sikuwa juzi ya masuala kame nji karajawa hira ya undua. Ama anga sina masuala maili bahi ya masuala ika undu ya rehantiva. Suala lahandani ya mafundi waka ortese juzi. Ngarjofu mbo kanda wawo. No. Wapara wa komori. Wapara wa komori wende wa kenti wambeze kweli. No. Wende wa kenti wambeze kweli. Alafuru kanzari juwe ustazu. Yeze kweli ye mafundi. Wazono leo. Watu kauzona jana. Yezi ndazi. Kwanga sina panza. La muda mwinji. Mahami nji ya waza. Wanruwa kahulu haya. Nga watu wa shivani. Ikawa watu wa shivani. Kartu nji ya ukaya. Ewa ufungwa za barindi nisha. Luka kwa tu jujewa. Watula shivani kwa tujujewa. Ngabo wa uluaya. Uwanru wa uluaya. Warengo endo watulua homa gobani. Kwa tu ni kwaze hukuma za bidike wanikiwa. No. Shale o. Ngwa parao. E, wakomori pia. Wanonde kenti. Wambeza kweli. Eba nuze kweli. E mafundi wa shemelao wanru. Zatuka ujiri jana. No. Leo wazo na ukanga si jiri ondazi. Hakuanga runama. Gabo nungozi njiza za jiri au zijiri yo hamandu wafungwa karano juara mbe bure. No. Paske izo nungoza mahakama. Wawo mahakama nduwe jo wikabura wikati bure. No. Shaze duseka sujusiwa mafundi wanu wadaza. Mm-hmm. Ngabo wananya siwa ulu hao. Mahakama ya batso hata mahakama. Leongo aparao wakumori rendambe za kweli. Ebano za kweli wakumori wanzuende wambi wazindazi. Eza tuka, eza kaujiri jana. Nezi liyo leo banu ustazu. Mfikiru wale wale suala lahangu na kanda nuzi. Sele wangu kabisa. Sele wangu kabisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wa kumori wa tukufu wa hishma. Yesuala ngyo nivenuf. Fundi shenda. Hau ye mtangazaji wa hey Facebook FM. Shenda ngu ziswe suala inu. Uka aema fundi. Wadini wa Komor aze kweli wazono leo ndazi na zetabu za remainsi zanda ranzi hali mwanama shenda ngamjuandisa harima wa uvanzi neze kalima za kishairi njema zambali mwananyasi almarhum Muhammad Bakar Shammas haukaya hamba ukaya alimu mkomor. Alimu mkomor. Ani harima emakatianu le kalima la alimu lirendeha taji, lirendeha kalima la kitaji. Ngopare somuhezaji majimbu haruma tuarabu hadu para muallim. Hupare samru mrema magitari hadu para muallim. Muhammad Bakri Shammasi mguna mrehemu ya mlazebema le kalima ya likusudi harima le shairi la hae ya baukaya alimu mkomor. Haka kusudi alimu mkomor wa dini. Haba ukaya alimu mkomor
wa dini. Haba wewe ndo mshinzi, wewe ndo mshinzi wa haina kheri ijoka unjiyo wa hamika undo ulio. Ekalima yu hitawua, ikendo shahiri libuwa we mahadithi hatu. Ngombu kafundi wa dini, wewe ndo mshinzi wa haina kheri ijoka unjiyo wa hamika undo uanshiyo. Shaharu liha batena uka, wewe ndo mshinzi wa shari, shijoka unjiyo wa hamika undo uanshiyo. Hishiaze kalima hizo, wakomori wa hishiaze kalima hizo. Idhan, uvanzi uo, mimi Mahmudu nga muamini ukaizondeze kweli. Bwana shenda. Na. Ya mwongozi wa hatu mtume, sallallahu alayhi wa sallam, awo tine alimu wahema ulamai, wane fundi, wahema fundi. Na. Wane fundi watu soti pia, wane mwenye ya risala, ya dini. Basi, hajili ya umma, hamane namna ima ulamai wa Komori, walo wajili ya umma. Ani, wajili ya umma shkomori, shawanu wa parode walimu wa Komori hauka wandasi ya mtume wa hatu sallallahu alaihi wasallam wala mtume wa ule mengu jimla wanu mafundi wa dini wa Komori sida ubahi nana sini banu kaundu rilio haina fundi wa dini yamba ukawende mrukorithi ya mitume hauke mitume woko adorithi wa mali woko adorithi wa malongo shaurithi wa ilmu basi ima fundi watu wa Komori wandu warwarithi mtume sallallahu alaihi wasallam umhimangu vanu Muhammad Bakr Shammasi nguna mrehemu ngwambuka fundi wa dini wendo sababu mshinzi wa khairi nje vanu hauke sababu mshinzi wa shari nje vanu Yesu alao hakika ijawabu vanu aima fundi watu wa dini wanungwa sababu mshinzi ya khairi nje harmali taifa la Komori haubangwa sababu mshinzi ya shari nje harmali taifa la Komori. Iyo jawabu buko wa Komori wa nshionda onao, do wajua waze jawabu. Do wajuka utuwa ye jawabu ya Yesu ala iyo. Idhan, emana na kawadisa za kalima zinu hindi. Hamba wana almarhum, ngwambu kaya, weti sawano wa jinga, buwalimu mkomori, bufundi wa dini, weti sawano wa jinga, emana wendri. Emana buduka, ze tobia zahahu. Ne malezia haho, no mwendo wa haho, ne kango rongo, gebido zido tafautisha baina ya haho, na wajibu. Nam. Shekaini hata unri hauka, ze tuabia za haho buwali mwadini. E malezia haho buwali mwadini. Ze kaulu za haho kango rongo buwali mwadini, bufundi wadini. Gizo sawani za haho wajinga, ya mungabu risala ya peu, wariyabu. Ya mungabu risala ya peu. Idhan, yonde mana, Sheikh Shamma Simbula Mrahemu ya Baukaya, weti sawa no wajinga bufundi wa dini. Ya raralo niyo, bana shenda, anadali hakika mtuka amjoja adrese, direct, huandu hae mafundi watu wa dini wa Komori. Na ina wambi uka, Sheikh Alimanju kawamba, gaungo kahe mafundi watu wa dini, kamuhozwa nensi ya hatu dingohi, kamuhozwa nele toifa la Komori dingohi, Nabo mzima harimwa ndio ule waziri. Mzima harimwa mafundi wa dini ndio ule waziri. Shawa baki pia kwa tima waziri. Shangwa bwalo ngabo ule mufti, ngabo wa wariao mufti. Walo bazima ndio na mufti. Naam. Hizo ngamjibeho harimwa mafundi wa dini jimla. Rani mlokomor, rasiri lulaya na buka kamhozwane Komori bingohi. Ya bongo tufanya madeheli wanu wa paruwandu. Gamfanyo hama ni namna wanuwa para wanru, shamju kahambaha namna yinrojina. Na. Haukaba wanuwa para wanru, wandami, abangu mindaho, wawantindia wazalwa. Mimana mfanya mwona anu, wow. Emafundi wala wakenda, ortese warungo, we mfanya mwona anu, wendewa mrongoleeni. Karijafanya mwona anu, wendewa rirongole, shanga izo njuka hambaba sandezi juka hujibu Yesu ala huji. Na. Wala ndami, haukaiso wasoma, adizorenda rasoma, kartina diplomzima, bungwa hivenza, shai dini, edini yake tu rosha diplom. Edini nganzo tuabia, nganzo malezi, nganzo mruju isoma ya irumie. Idhan nga meduharimi mafundi watu nambiuka. Kari hozwane nsi ya hatu dingohi. Kari hozwane marangi ya wanu dingohi. Harima mvahindini ni kusudi yao. Nga mkusudi harima mvawa heze tuabia. Harima mvawa urongowa. Harima mvawa wahamba na urenda. Watima laika abu shenda. Mafundi watu wadini, watima laika. Wansi mitume, shawon wanadamu, hamandu wanadamu wa Komori.
Shaomba mbarungu wakaza wakomori hindi. Wando anruwarithi na mtume. Wakomori pia nguwa wangali yao. Wakomori pia nguwa wangali yao mafundi wa dini. Izwe mafundi wa dini wafanyao. Izwe li izwe wakomori wa wanzuaji wafanyi. Haizo, gamjo ikalima ni tafsiri. Ema nani jadresi wa harimau hindi. Wando anruwalu vahanu. Nana wanualu faransa tena. Ema fundi wa dini jana. Harimai darasa rakani ujuzi. Tiwambio kabu chenda wakafundi wa dini tifundi wa dini. Haina mrugene jukumu ikawondo loya ya rihwayo. E kati dangu wa mimi Mahmudu, ketisa wanumu dangu wa mufti. Ketisa wanumu dangu wa sheikh fulani. Ketisa wanumu dangu wa honruwala. Ya wuntina haki nrendenai. Shanu ka umdangu wa hangu. E kako jabenuha. Hawu mshashu ujubenuha. Shafundi mufti. Hawala mawaria wa mufti. Esa mtima da wajoka urenge mikro, ushiesa wakarungu wajuzi, wababu warungu wa harima, harima ye radio ya Twaifa. Naam. Yondi ya hele Twaifa kuwe, ama ni radio kuwe ya hele Twaifa. Ikao wewe hui haraya kwa mbati ndiyo. Mimi Mahmudu nga muharayo, e radio kuwe ya Twaifa, dainu. E radio kuwe ya Twaifa, nga mirejizu sena, de Ortega. E radio kuwe ya Twaifa, de Ertemse. Izode ze radio za Twaifa, ukazo nizo, nga zamba umiru ongozi ya sabuzi. Wanadamu wa Komor, wahisi ukazi nukazijia mwa maiju. Shekau shihamani, imana unisusu ala hindi. Ngo unisusu ala waka, imani mafundi, nga mparo anru lelo 2021, wende haruma amani, na avo zintabu zanda hale, yode hile usisu ala. Naam. Kitali, avondo baha narangu nabuka, mafundi wanu, eba banu wajuha wakati wala dhimu. Yosu ala hakika bili uzisiwa, ikaunga mugusu nuhambi yegushenda waka. Mimi nga mii, tizorovewa, yani tishindwa, na ujiwe suala yuka, ebaba ni manema funda wanwajuha lelo hindri, watujuha jana. Na bo jana nga wanruwa, walungwa mtiju, warambi wakautawa. Jana nga wanruwa, watilwa prison, hata umwiso, waroha arume prison, watolo arume prison, kumruwa jomfiyo. Jana nga wanru, hata ijehore lelo, watilwa arume prison mumalaho ni hao. Esuala nkiyo vana. Na wasalo arume prison wa sirikali, ebanga mpara wanru, lelo ilimje mtuwa wala honga mtuwa wala muprizo waka wajitamka wamba wa mafundi wardiwa luharumwe siyasa nga wabadzimadeo ne serkali wa mafundi wadaru lifta mafundi wadaru lifta donk yesuala kuna inu ebanu mlejeza wa mawazingarabo mafundi wa he serkali marenda wanai hauraka mjawalejeza shanga mandorjiri sami hilana honga mandorjiri rambi zekweli yokali mahuzi sanduka eban zekweli wanzuari parele unda dazi. Hawkambo kana mjerambi ilana zekweli. Ezekweli zi utajwa unda zi. Ezekweli, bo manama shenda. Nga mambu kalima vana. Ikawo nga aminu kena mdiramba kalima haramu waze media zinu. Haina mdiramba kalima haramu waze media zinu. E kaka jalamba haudhuwa mana. Basinga juka uhama udu lirengwa. Lirendo mchelambe ya remwalo. Haulirendo mbusuhusu ya remwao. Ele kalima lamba udali. Nga na mambelubu wakomo ruka. Ekaze amri za Mwenyezi Mungu. Ekae mahutaji ya Mwenyezi Mungu. Ekae dini ya Mwenyezi Mungu. Irende ha nyangu hosoni watu, anirende ha ukangariwa nao ha hatito la huitutua. Basinari aminu kangarduka watutu hosoni wa Mwenyezi Mungu. Ranzila hunduniani hata hiyo. Ekae mahutaji ya Mungu, bo mafundi watu. Ngam yao nao matutu, basi zori hutajiao nasi wa asingarduka watutu, hosoni mwa Mwenyezi Mungu na hunduni yani. Na bora nanzara ngalie, izo Mungu ya zitukuza, mafundi watu wanu kwa jazitukuza, huku watu zitukuza. Izo Mungu ya zitukuza. Ezo Mungu ya zitukuza ndazi. Kalima yu kler, izo Mungu ya zitukuza, ya zirenda ukazo za sharafu, ya ziaezi, mafundi watu wanu, wafunyu mato kwa jazitukuza, kwa watu zitukuza. Endazi. Enda zizo ni vumbu wao. Mjuka kabu nga wanrojuu. Wajuu rakiyo wambiuka. Ay, ema fundi kwa tutukuza. Yesu mungu ya tukuza. Nga mtimizina beizu wa tuzi tukuza. Mnyezi mungu harumi Qur'ani harami yoka. Man katala nafsa. Haina mri ya rahitu wa nafsi nzima. Nzima. Abasamu amamudu harumi wa komori. Haina mri ya rahitu wa mkomori nzima. Vatina haki. Vatina ukari ndinai zilo nziro. Za sababisha ya roo rahitoa, basi Mwenyezi Mungu mbuka, mwanadamu wangehamaha rohitoa wakomori wantipia.
yabwe manabu yandri. Yabwe manabu mnyezi mungu hatukuza enafsi ya mkomori. Basike enafsi ya mkomori mungu haitukuza. Vajamru haitowa. Varadiba jawasate na haitowa. E mafundi wa sinisho. E babungu hatukuza wa izo mungu ya tukuza. Naam. Haya. Amjwaru mazasate na. Mnyezi mungu hatukuza uka wanadamu wakena usawa. Wanadamu wakena usawa. Bahata uwafaume. Mnyezi mungu hatukuza uka eke wafume wa nyungu warendao na ina mwatengele mwanaswihi. Bwana shenda. Mengono mwosi kuwa Umar ibn al-Khattabi. Hanjia huda honi hamtume. Sallallahu alayhi wa sallam. Umar ibn al-Khattabi hanjia huda honi hamtume. Haundu mtume. Halala. Sallallahu alayhi wa sallam. Hakazashi ituhara mamkeka. Wati mkeka wa amani mkeka hule mengwa leo. Basi mtume hojushilia Umar hani hojuha zetrasi za hele amani ludao. Zetrasi za mkeka zihea zisasanya harama utayawa hai. Umar buya muna Umar ashe mezani soli ila. Haba ya Rasulallah. Rasulullahi yanamu ala lhasir. Ngomuka uinde mtume wa mungu. Mungu ni kwanu utajiri. Ngu kazo shetu wa shahe. Harima dao. Hau harima kuri. Hata utaya uluhe za nkuri. Mtume haba ya Umar. Ani arame hadithio. Ngabu riwayanra. Enzima kaya mbuka. Ya Umar. Unutume. Shauntufa ume. Enzima kaya mbuka. Kaya zulizo mtume ya mwambia. Baya mshashemeza andisoli. Ya riwaya nyeroche chika mwambiuka. Ya Umar. Akuja jokarathi. Ya dunia inu ya kaya hao. Ya akhira ya kaya hatu. Hawkawala Umar hashemeza mbuka. Rasulullah. Mtume ngula lohari mwakuri. Hata utaya wa haheuke na zetrasi. Na malik mlawini, mfurs, matalani, marekani. Maliki marekani ngula luhari mwa godoro na sufi na dara njema. Wahe Umar, mtume mwabi Umar uka. Ya Umar, akuja jokara the dunia inu ya kaya hao, e akhira ya kaya hatu. Ngawano? Ngawo riwayaba uka, ya Umar, abano kutu amini uka unutume, shauntu faume. Ya umalezi mtume ya kaurinika. Ya umalezi mtume ya kaurinika. Ukaima fundi wa dini. Wende mruwa henda ya fukishe wa kumori patika mzima jokotea. Re raisi re mawaziri. Yoni manapo kumika nanti mabuka. Njao na alwi wa hensi hatu. Hamande fundi wa dini ulo karibu. Mwethoma na wahe komor. Ya tohu mnaswihi. Ya mambaze kweli. He mastehi ya stahiki. Wende alwi wa handani wahe komor. De fundi wa dini. Ulo karibu mwethoma na wahele toaifa. Yatu subutia mambi ya ze kweli. Shajunro esaju kauzamba. Yatahe krem na mafranazi. Yadumbaha. Hata wala urungozi wakika jibala kanza mambieche. Nekalima yunabayo juzi. Ukabanga mafundi ngwarungu wao. Na mwarungu wao. Sheka ngwarungu wao. Ngwarungu zao ye mfaume. Awa humrungu za je. Neka ngwarungu zao mraji. Ustazu. Ya hote shelea suala. Naam. Hau kaya Umar ibn al-Khattabi wakati ya renga o halifa. Naam. Bada Abu Bakari. Hambia o umma wa kisilamu kaya. Wala ya watende ukaya. Ni jono na nanrongo. Mbi. Bahina ni. Nani hawe. Naam. Na hunu hena raisi. Ani maraisi. Wakomori ranguja na hata leo. Tindo imleo. Naam. Aurambe wahe zeduali za Kiislamu zontipia pia eni mruye ndorongo ambe banutide hali hiyo shangu hezo ho magobani yabungwa nzo uonese ukaya sikanzana sulo bahani yabu okabala ngoshire kali manandisa tsadisa ukaya ngamparo mafundi watu wa dini wa hozwane nsi hatudi ngohi naam alafutsu zisa tibita ba ukaya ekaizo mungu yanzao yazitukuza kazi tutukuziwa bahinga rutuka watutu hosoni mwa Mwenyezi Mungu naam aizo mungu yanzao ndazi. Sambali mafundi wa hatu, kakwa tutukuza, izu mungu ya tukuza oo. Basi, bahimengo ni mwizu mungu ya zitukuza. Nihisiyo ke mafundi wa tukwa tuzitukuza. Komor, lousawa kibinadamu. Ya mafundi wa tunguwaju wao, nguwajuka, ngabuwanadamu, wadhalilishi wao harimwensi ya hatu. Ya mafundi wa tu wakaza skochi wao, muhanyoju hao. Iyo ngerejuila suala haa, huka, ya mungu wa riparao rafanye,
E kale lo, manadamu mnyezi mungu haka urungu haramu Qur'ani ya sifu manadamu, rakafiri na Islamu. Haka urungu haramu ka, walakad karamna bani Adam. Mnyezi mungu wambu karimtuku za manadamu. Mnyezi mungu ne wambu? Naam. Mnyezi mungu wambu tituku za manadamu. Ehe, yakaba jemfome watu mkomoro. Yemfome watu mkomoro. Hajangu mungu manadamu. Yabili yeshili zifu, yemfome watu mkomori. Ye aya yondo. Si nefundi mkomoro. Nefundi wadini mkomoro. Mnyezi mungu rabia haramu Qur'ani uka. Manadamu ya roho yahe mimi badana mumba mine na mfuzilia mbahiri ya lawana na mungu ani ya roho ya manadamu inuila wana na dhati juu ya mungu na asili juu ya mungu yume ngonmeze nungu za tukuza manadamu alafule leka baje paparehani ya mkomor nguzarau mkomor haungu mrendo nai besho waziri nde urendo mdu nai haungfa ume waende urendo mdu nai ya ujua ka umwekeza mfumi watu ndo Imamu Malik rahimahullahu habaukaya engenga mina dua wakumora mshika di majemaiyo ya mru watuania ya fundi wadi ni watuania ya fundi wadi ni ujue jukumu ya loni yon basima umaliki habaukaya engenga mina dua na juu kayonde dua wakone yuomba kuluwa ya juka ujibulu haraka ngeni yon ande dua ni pesi bahaba tijui garde ni hifadhi ndoyo mbe ya shande de mfaume urumole toifa wafundi wa dini ya ilewa jukumu ya lunio hairi hauka wampote wahe mfaume ya bonane nane letoifa lipote ya itabwili yole ilo iritabisha waharumaya nsi nsi tabu ya rogo zinji itolu uka walona ye vola walona imanet walona wawusu wahe nsi kwa tuhura mruwa uokeza nabi yebo kufutishenda hauka lelo betisalama betisalama nka msiri hongo zijuo nga msihiri betisalama nga imamu ulo msiri niho esu alangi wano ya imamu uwe ya juo izo mnyezi mga za barumu Qur'ani noe raisi ya khalifu za rongo izo ima natu ya tu hakeze raisi hindi mimi nsumla yungu raisi mimi nsumla yungu raisi na mina bando wadzima ni mla yungu dabu ya kaya ti mjinga ngurambuwe za halali ni zaharamu alafeka kaja mramri ya mwekeza katenda tawa ya maruhaji ya jishirezisa. Dabu. Alafu mananya ya bunduka, ekabende hata paparihani hamrendo mwesheleziza, ngutu hausi wataha mfunge. Ya bundu bahanu ni mlayu muo, shaila wa manku ya husu uudhulu mifulo mtiju, ya husu umavuadili fulo mtiju, ya ulo dhoma na muhude funduwa dini ulo ya, ulo karibu mwesirkali. Na sesu ala mwesheleza, ngutu kanga mafunduwa dini wa huu, animu, madzina mahu ya mafundi waloko moro wasaiduku watorongowa kwa turongowa jana varongowa madzina mahu tena ya mafundi esu alangi wabamu ewa warongowa ndo kairi ya ndo wadaza kero warongowa u... mii minga mchukambo ka kairi wadaza hahinri wadaza ngari wala umuo wadaza ngejukiri wakatiri la tarambi ukambo se nguwa rao watijubula. Shauwa rungu wao, nguwa minyawne picha la hendini. Relewana? Na. Nguwa rungu wao, na uko watu rungu wao izabidizi rungu wao, ani kwa tu rungu za kweli. Ekawe ndo anzawazi rungu wao, shangu anzuma furanazi watendezi ranzi, no watijoza mba hana mna ya ukweli. Ya hundu bandu wali tabu, kairuwa daza, rahanu wa rungu wao. Haukawa rungu wao, kwa tu rungu wao, namna ekawe ndo ya stahiki. Iso iso nizo zesu alazaho kazetu Japan yabo wengo tubumu kaya emafundi eni wenda taurongo wongurongo shangurongo hasiba bukaya oimru yanikiwa oimru akana titini yatuka urongoa naam ya jako tolwe titini ni janibu fulani sisi la washaka mgaje ili yabo tukaze jibu tsindami wao wa zamba ka lelo rambari jevanu rijeri rijerambe mirongozika ramba rije leo rini kwa ruhusa deni ambari ni kiwa ruhusa amjo jana mrongo asatina ulo logic eso alanda yino emana watu jana hindi shawahi matardoza fulani hafu fulani hafu fulani hafu fulani nguzulu mlanga udaho ni hatu hanso hapo asina mahamili fulani nguzulu mlanga udaho ni hanso asina mahamili fulani hafu nguzulu mlanga ronge da hafungwa bahamba ukaza ronga sando na yi wadaza so thank you emana watu za mbaka ulo hindi hizo shawadaza emana watu zamani ukaju kwa wakati ule ngewa zambaya zijo taabisha mfaume ya mungu wa rumwe wa ulil amri minkum de hali hiyo lelo
Uli amri minku hena mna wawo wawo nao. Shatini ya mtu mihaba. Samba nguwa wawo. Nguwa wawo naamu. Shantua ambaya huka ya watu Allah watu Rasul. Nana heli welezao ya bu. Welezo kabo wala waharimo watu Rasul watu Allah. Walungu ye uli amri minku mnaamu. Lelo wajangu wa zamba wawo amba wa zambe. Bo fundishenda. Ema nandri hawe mafundu wane juku mwendri. Engo juka harumu Qur'an. Wakumori na mwishe kalima na hatinanga mtamani. Haina mkumori ujoka ulu nazirungo zinu. Na zitamba ze ili wakumori wa zijoku kweli wazo. Na mjue, anga mjue wa harumu Qur'ani. Na ena kutu amini zwa nambao. Bayi jokiri. Kwa rasu jilwani zwa nambao. Ena mrutu jilwani zwa nambao. Ngani mlaliko ya kerathi. Ya zirenga zone sefundi ulo na marifa rahana. Mihawu ya aminiyo. Ya mwiso aizwe banawu ya mbao zo kweli. De kalima inu. Engo juo. Ukaya harumu Qur'ani. Ramilo kanga vo umma zangamiziwa. Wazi juo. Harumu Qur'ani. Ngabo umma Mwenyezi Mungu ya zangamiza. Ya zivesha mabata zangamiza. No. Kaumu Hudu, kaumu Lutu, kaumu... Zi kaumu izu Mwenyezi Mungu hazangamiza. Engo juwezi mtumia jarambia. Sallallahu alayhi wa sallam. Ema fundi wano wasuji wawo. Ema mtumia jarambia ukaya. Uwanru wa mtendeyani innama ahlaka aladhina. Sala uwanru kaundu wa mtendeyani wapotea Mwenyezi Mungu waka uangamiza. Hahenri. Hauka kwa jaka ufanya wali ilifu. Ani waka ukana... Ali na mwana Ali, Abudu na mwana Abudu, Sheha na fundi. Ani waka ukana waka wakairi na watu wakairi. Haizo mtume hasamba anru hanamna njema. Haba uka wanru wao waka wangamizi waze umma za mtende yani. Nga wana tabu ya endelea basebo. Taibu. Basi mtume kunabii ukaya ze umma za mtendeani eshatunga Mwenyezi Mungu yakauangamiza zanziwa wa Qur'ani zo aya za Qur'ani ukae mara Mwenyezi Mungu yakauangamiza wakaudhulumiana haku wakaukana okay kawi harende nai ketubi dirim hukumu hamandui oshe Yesu kastunru husu wa kumur Nabe ukayayo ya adui wa heli toifa la komori muhandani de fundi wa dini ujuwa hizo. Ya tuhambi ya madhoma na watu. Ukaze umma za tende. Esha tunga Mungu ya kawa dhulumu. Yani, amfani, kalimanga mwiretire ti udhulumu. Esha tunga Mungu ya kawa dabisha. Ya kawa poteza. Ya kawa angamiza. Esha tunga Mwenyezi Mungu ya kawa angamiza tishi nji. Idzima mtume harambi yazo. Haba uka wakau dhulumiana. Wakau hungulana. Ani wakana mzima kama mtukufu na mzima kama mpungufu. Wayerenda nai katu hukumu hamani namna ya hukumu lao. Yani wakana ni patu mbili za uadilifu. Kwa jakana upatu mzima wa uadilifu. Shani patu mbili. Ekawa ndi atulabana upatu hengo pezeo. Oye hatulahunu upatu kutu peze. Henry. Hawakana de malizi uwa kanayu. Wambo wa yabadili wa haraya. Basi hizo lezilo sababu bandarawasili manlerubo shenda. Nga muamini. Ena utu aminu kaza rongodi zo, ena nambezindo jina. Shanga muamini mi Mahmudu ka, ovahanoe kumori ya wasuli lelo, do umavu adilifu, do dhulma ilio, ranzido malaho ni hatu, rijamu mijini, rijamu mirani, rijamu mimabavu ya hatu, hati zinga za hatu, hata zijazi kantirika ukaza kemba ya dhulma, harimae. Shani dada ustazuta ilo, haukema fundi. Wanu, nguwa mparao ninyi wakomori ya ungu wa riparao si wakomori sonti. Rendera raresha wiri. Umparo wa riparao, mparo uto wakweli. Umparo hao koti wakweli. Hahenri, wanu, wanu mafundi waloba vunime sirkali. Wanu mafundi wahe sirkali. Ishiano, wanti mafundi wa opposition, mafundi wa sirkali. Emana naba umparo hao ungu wa wanrabo, engebanu wende wa swaliti, hawa kinaza. Isirkali. Wajusambaba ya mihono ya dhulma iliyo. Naam. Wala wafungwa mumalaho ni hawa watu ujwa hendabu nziya wanambaba hanu wana mwana adamu. Watu ujwa honi hanezifami za walejezi wa wasiho harumu mjitama. Shabang kabati. Banuselo ya hao kabati dhulma. Amjounika mnanrungo mzima. Naam. Imze mufti. Mm-hmm. Mufti mm-hmm. Jumhuria. Haka urungo wa mengono mausiku. Kamze Sheleonro, mm-hmm. Haone Sokaya, ofisi difu, ofujari, hena nongombi zijirio, zinu ya janizo Ahmed Abdallah Muhammad Sambi. Naam, naam. Ivengabo, sabidiri kabatu dhulma, kabatata nongozi... Naam, ye... Izo, ekalima yo mshilo ntumufti ya yamba, mitifani kabala havewa,
matiparisa bandi za makalima wajau za wanru wa karibu miongoni mizo mimi tisiparisa naye habewa mufti habewa ramazi kalima zila usuma. E bandi ya hanyu mjuhamu mtashasamaha no bawi nga wanazweli wa mtashasamaha wi hata kwa jabu mtashasamaha wa mtasha tafsiri yani wata wale kezezo ezabira naye na mufti umanadamu wa mandasi ya jojwa ya hea rongowe habewa likalima kweli habewa donk ye kweli eka enge mafundi watu wanu nguambuza msinadi ukanga batsaho amini ukaka batsu adilifu wa adilifu kauti wala washaka isho ni shatunga lo banlelo izitabu zino zija ho mavwa adilifu sha engema fundo tongo ambweza msinaki basi tongo alikabidwa zifanye handani ibidiwe ndio waone serikali waambie kana mjisemba pe mihono ya dhulma ino mlejeze wanu walo harmazi prison hanzi ya tota haki hawa hukumulwa mlejeze wanu mawaihamu malahoni hao watujo henda bonzi wanu wanadamu hawa hukumu lekabana wafungwa hazifungwa za sabuzi wakati huu wangaba joho ni hawa kanga ni anjema kamem ani mandi sanro ngebanu wandi sabo basi mbro wajomba ukabo ngabo toma shaita wili yobanu wana shenda angali imagine kawati mbro madilifu katima nadamu madilifu haruma shibale shanti ya tende mtume sallallahu alayhi sallam sijawu wanu wanzao waadilifu wandu wanazioni wa mtume. Lihaliyo. Logiki lihaliyo. Wandu wanazioni wasoma na mtume. Wajengwa tahu waadilifu. Shakwa tita yari. Warongoze uwa wajubjo ukange nge dhalimu. Shakwa tahu waadilifu. Yudi wana bukuti usu alanga ngamu ayiluka. Yabangu wa parondo. Ya ulo dhalimu wa mjua hao. Weshe mbrindu jizi kalima naba banujuzi. Wakumori. Gabano kwa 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 rwa hitoa, wanro kwa tushila wa parisa. Komori, izo nchutunga, izo ni hali zilo komori. Gabano wa lo komori, wa rwa hitoa watu ujulo. Kwa hile honra, wazi juo. Gabano wa rwa hitoa komori, wajulo hao. Yesu alangyo bano. Awanu wa parisi, wa parisi wanilo, anu wa rwa hitoa. Lebe ala mwa mba, lebe ala la ula ya uwemze, wala hata jia uronro ntipia. Awan, hata jia uronro wala watoto wa fanyina. Ha? Ewa parisando. Le sirkali. E sirkali wana ito parisa wanu wa urola hitwa harima jumba la sirkali. Hindi. Relewana. Mbira jaja limani, ya rwa hitwa limani. Harima imarunku ya limani, humi limani iho. Harwa hitwa, haparisiwa. Shaja rwa hitu haruma imba sirkali moroni. Katupari hana. Ya rwa hitu haruma jumba la sirkali. Laki jeshi valo majeshi yao. Katupari hana. Ngojua ngabo analizi ya dhulma na ishi ya juzi. Umkomori na kawrongo. Wa yamba uka. Atansion. Wala Mustafa. Jamu Mustafa wala manyasi ya ulo hawa ukandani. Yendo. Faiswali. Faiswali wala tojiwa. Hawka jibi hakandani. Habala na mzinga. Hahimi hata abu hata alafu. Hajiwa. Ikawa jibi ya ulo ya. Simusoka. Aijo kiri. Bada mwamba ngabu ushahidi uka Faiswali hanji ya kandani. Hadisorama hiyo ranzi. Ngaka ulo. Aijo kiri ya blesewa. Mwamba aijo kiri. Sama aijo kiri ya tovunzo umuhonu. Kandu wa zingara mzinga kanu. Aijo kiri. Sama ema naisha ka utawulwa nuruwa hitu hindi. Kwenge hablisi watu kahayi. Rudwa mba uka ngesherewe isho shangi hayi. Erohae keja dhulumlo. Ha? Sheisha ka utawulwa. Ha? Keria tawulwa yafe. Ba endo blese wa kujo kahayi. Na muhimu hatu. Tinduo. Tinduka ke hayi. O muhimu hatu yalawe. Wanu majesh. Ka majesh. Ilona mizinga. O mzinga hudu mla jaremwa. Na mvunzo mdu. Mwambi ya josuma kwa suka zirendwa. Na tijeho tena. Na mvunzo mdu. Na mungu ya mihono. Shauka na tore mamzinga ya ulo ayafe. Da hini mbira duga ni ulo ayafe. No. Mrungu wano makusudi. Wanu wa mua. Wa sirkali wa mua. Ema na watu parasuwa ni sirkali hindi. Hawka tu. Ndika wana tuhuma ukaya wanu wanu. Nguwa parisao wanzao. Awi ya sirkali. Kwa parisao wanu de sirkali. Sheke sirkali wa kwa tuparihana, na kwa tafsiri nirojina. Bimana wei mwizi utujojwa jiparisi. Naam, kanaparo jiparisi, waka yei timadilifu. Naam. Wei mwizi utimadilifu kanaparo jiparisi. Na hunu mungu. Amangu hadithiwa na mtujo urambuwa rono rozo na mtonandu. Mengo ni mwosiku, ngavo malezi mtumea janayo. Malezi wakumori mtumea janayo. Malezi yao hene mriya zingare kajito.
na wakara na uparo suili hulerare jajurumi le malezi yao, momala honi hatu. Na mshirubu wa kumori. Hei na mrututu zingara le malezi yao, basi ikara na uparo suili babano. Shanga nzumbra wanyandise uhao, uhahe, uwanru wa karibu mwahe. E malezi yao ndaya. Vaparo kama na mshe hafanya itendo wa shatu kashema. Ikawe famia hae, yuhamba, banu makhzum. Na. Banu makhzum, ilu kabila kuu kabisa. Basi mwanamshe wala hafanya itendo wa shawizi. E hukuma hekabidi yangu la umhono. E Quraysh, wawanru wa faume, wakaujwe sharafu na utukufu. Shahe, e famia hae mwanamshe wala. Zenrungo zigongo, e dunia iwakundria. Angari juka ufanya. Wakomori na mwishie kiswa hiyo, wakoritso huyi yanshi komori, yonde ya kasababu rawasiliba lero. Eza jirindri, Quraishi waniso rumbwe matungwa, tahawa ye mrujo kawenda ya gabili, mtume, ani, amlekezo kali manabewuka, nguwa tahawa ye mrujo kada gabili, ya fundi wa hema fundi wa komori, e kalima ya busenge chuka antiru wa nwaladhi. Ya fundi yonyango sonomo wa elema ya fundi ya somesema fundi wa komori hakambia vu harima wadilifu kajaka ukiri wake Fatima na mwana Fatima hakahanzaru pia wake badzima ketubili wake sambina ikililu sambina ikililu wa mzima ketubili wake mnibaraka na mamadu uwaru wa zima haina mdu nabimisi wa hoi zani mzima wa wadilifu awisufa madina fundi fulani fundi tutana arunga urtese chekamba inu linchumba la taifa usfamali nanjie muhiddini nanjie abdul karim nanjie mahmud ali nanjie haruna fundi haruna pia na vire naam e kali iliva jo kamiliha uadilifu yaonde malezi mtume ajana ya rivira ya tsungeza rasu liba basi mwana mshola baada ya Quraysh wali soka kaushia na ngarjuka fanya ngarjuka kosugu tiende gabili ye fundi wa hema fundi wa komor naam e wando Muhammad nrume njema mtawale jumbe sallallahu alaihi wasallam wa wenda tawafikiru ngabu mnamana shia mnamana shababi tola woko ye fundi woyi mtume ye umanza haku ngabu wanubu na shenda ye mnamana wala orwala waju kai mtume ye umanza haku na raoni mwana wala yende ya rongoze mtume bahu enda mtume ngujelewa iyo kiswa iyo iyo ya vilii ya kaujiri mtume akaonesa kwa waadilifu besho mtazaho ndia haja ya mtume tindi ya jilwanu wanru wa jamusa wa mwiyo kwa Rasulallah kwa jaba ya Rasulallah ya umakafiri wakati dobutasi swafi la usilamu wajawama mbiyo kwa bu mtu bu Muhammad salamu ya salamu kushia nga sinamalitai inu na namru mshimwema ngarjuhu nikae ngarjuhu hansuka wande ufumi watu unu maka runike zetaka hizo na ujuhurante dini inu ewe tindi mwenye wambuka Kwamba hindi ni, enge mtu rengali juwa lila mdisi sopande unu, mrenga umwezi vila mwesopande unu, njia juwa ranti. Tijau? Naam. Wede mwenye mba hizo, ilia onesu, kamundi kawo amini nrongo mrufa abo. Naam. Beisho mzadzaho ndi ya haja, mrongo kaindaza abu mzadziba, weti mhura hana mungu. Mrongo kaindaza abu. Basi, emotola atawulwa, yende ya wene mtu mia mrongo ze uhusunde mwana mshi wahe banu makhzum. Naam. Emotola wenda ya zamba, ani wumotuwa kati uo. Naam. Sha, weiso haba wamba, Usama. Basi wewe nabii mtume sallallahu alaihi wasallam mtume habadili rangi hausiu ili Usama joelewa ukatwabia hamada zinzinka zirendwa ya ntimalizi ya Kiislam mrislamu yeka juenda ya fari ya sharia shi renti fulani shi tukuze fulani yoti mwendo wa Kiislam na haina fundi yafanya ruka madiso wakaji zitwabia za mtume Na haina mruti fundi afanya hizo wikaji zetu wabia za mtume. Relewana? Naam. Zetu wabia hizo ina mruti mizo na kazi kemba, na vejuba, na kane doktora mbili haunraru, na ke beti salama, na kende raisiwa. Ena mruti netu wabia hiyo ya wikaji zetu wabia za mtume. Ena mruti netu wabia ya wadilifu hizo ya kaji zetu wabia mtume. Usama hajitu. Basi mengoni meza rongo zamba usama hazamba hamba ukaya. Tijitu hata, tika utamani kebala njaka mrisilamu, ike mtume haka uni layumu. Na usamau indole ya taulwa ukaya woi. Woide manziwa wa mtume. Woide mreone haharimume silamu jimla, ukawende mru. Ujwa subuti ya zambi. Tibahi. Mtumato jomuangala hadzito jindu waji. Baraka mafiki. Woide mru wako mtume ya mwona. Namu.
ghadhabu ya henge tutsense muha kana ujwa humrakio basi mtuma mrakio haraba dilirangi huka uja uje uje ufarie sharia shamungu utukuze wanru uheze wanru usisezo mungu ya jibao nizo ubungwe izo mungu ya nzao utukuze izo kuraishi wa zanzao naam hamrali firo ila henzae mtume ha habile mesilamu bena mji hahimi haka hutu ishe za jirabo hahimi haka hutubu basi kalima ito hanu hutubahi bakisha tarifi atejionde lelo hawambia uka vanu sibe wanja nike ni malezi na wadilifu na mingani mchuzo ni uka ekaye mwanai wahangu lelo mnivesha usama naam. Wende manzi wa wahangu shau mitine na mzaha basani mchuzo ni uka ekafa tima wahangu naam. De ya hiba, basa mtujo mbito mlangoro joka wita ema na mshia wa hiba nu makuzumi woy. Allah. Uwondo mlangoro tiko joka humbita uwo uwo. Basa ena fundi ujofanya izo, uwende fundi ya soma na mtume. Uwende adunge malezi ya mtume. Ya utujofanya izo, uwende fundi bwana Shamasi, Abu Bakar Muhammad Shamasi ya Baukaya, uomshinzi wa shari. Abu Haili Nengozi. Haili Nengozi. Naam. Uomshinzi wa shari ya fundi ujofanya tobi ya mandiyo. Ustaz. Gwano? Ustaz, jodi wana waka wandu walone juku wa kumoringwa jiwa ndondondo. Shanga mina swala litau yapo. Bimana abu kutsufu mbwe mafundi bahi katelewa. Hata hodahoni. Kafunde hundu nzadza haho ngenda bayande na mzadze wasa ya ketu bidiwa mbe ndi mzadza hangu. Wala hata mrumsha haho. Au mrumsha haho. Na kanda banu baki umbedi ngwe mrumsha haho. Eba no ustaz uzenungu zamba uzinu. Eba no ngenga we komori. Zenungu zamba amrudinde jeza batsire jeza juzi. Ebanu kanga uko mori uka ani zenugozi njodo subuti we zamba awema katikati anezizi ilizi jo be matoke kwa be hakinu ya baba kamto sirimanu niambi bwa kumori ngamyambu Mwenyezi Mungu ngamumeyo wende shahidi mzima nurenga ngamurengo shahidi bwa Mwenyezi Mungu zenugozi na baba yo siri yangu ya daule ya da na ntsina mwanadamu ni mwanzo harma shivande shansi shino Ntsina mwanadamu ni manzawa harma shivani shansi shinu. Baada mtumesa ya lawa. Harmu walu hayi. Hama mzadza hangi. Le mzadzi ya nzaha. Mikana mwanadamu wa kairi ya bidi ni manze. Hama ndaye. Basi. Hena mna yeye njuwao. Nswamba rimana. Shamimi timbadingu harma. Baadhi za mawakifu. Zilonga habiza waza. Hasibabu ya umavuadilifu. Wajiri mbaba hanu. Ya kanza nsutene umavwani lifula tambanono. Ya utimalezi hatu. Bimana huko ruma inu wa inja hadaka. Ala antushirika bima alesa la kabi ilmu. Fala tuti uruma. Ya batika zara biyo kawallahi lazimu. Engenga mikomori. Engenga mikomori. Ti jozamba. Ezazo aminuka ti jorendo wadai. Sha ti jozamba. Hawkapa ni manauka ema etuabia uka ema na ukamri arithi mtume. Tindo urithia ilmu bahi. Ah, nganzo urithi nizo mtume ya zamhunra. Na waka urungwa niziba zinji. Basi. Naam. Eka mtume harungwa niziba ngebido wakati zenda tazuru nge. Ezazo tizitengele. Utizitengele wangu kana zimru ngeba mtume harungwa niziba. Shanganzo esha tsonga mtume harungwa niziba. Ikishin esha tsonga bahojuka harungwa niziba. Eka mtume hatilwa prizo ha mtume hafuli wabe hatolwa ho mjini. Na rwasulila raja utolwa ho mjini hao. Shaha siba wundizo yeye hatolwa ho mjini. Yao ni malezi mtume ya kahanza ya mafundi wanazioni wa hahe wa kenayo amjulika mfano wahe wanazioni wa somanro. Naam. Wanazioni wa somanro, mtume wa somesanro, walunge malezi yayo. Mfano mzima. Umar ibn al-Khattab. Rallahu mfano mwema. Naam. Umar ibn al-Khattab. Wafundi mzima, mingoni mwema fundi wa somana. Na wana mtume. Sallallahu alayhi wa sallam. Basi haja awaswili makamu ya wadilifu. Enda tahamba uka shei nyama bwa kumori. Ishiye. Ishiye nyama. Ushenda umjini hanyu mgojwe nyama sha mji yao. Naam. Mbuzi ya mji. Naam. Yoke juka sawa nezendo wa jini. Yoto do jenda. Henry hawe ilo mleo. Wano. Naam. Ani mbuzi ya mji kato nazare mfano. Ngi hamadu wa rwa serikali. Naam. Mbuzi ya mji. Mbuzi. Ngi hamadu wa rwa serikali. Lima nabu Henry. Nsuamba izombuzi, no, nsuamba namna hiyo. No. Shambuzi ya mje, namna iko ulele shaho mjini, getingo ulele shahamadi namna wa rasirikali walele shaho. Liyo hiyo, kawati mruha mbio kati jao. Valabasa lo razamba, uka sirikali wa rahitoa, uka parasimri wa rahitoa, eke mruha sirikali. Tijao, bahembuzi ya mje. Amadu wa hamada gazo hata hama mkwa tingu hama. Liyo hiyo, mbuzi ya mje,
E kaini ifanya mtsenje isi wandiona buzini nroaji. Basi e kai waisi handu watoto watso uju kaila mji. Ema dhamana hile da wejawe persona. Indi ya mji namu ile jezi. Ule jezi yu. Ok, ilai kena dhambi. Naam. Dok, basi ya namna heze mbuzi za mji za Komori. Yode namna ya hema dhamana. Waheze sirkali za hatu. Mchamari sirkali inu. Di madhamana heze sirkali za hatu. Wohula. Wohurenda nai. Shake tubidi wake mriya zambi. Aralewana. Basi Omar ibn al-Khattab wende raisi yemana haya hakana inyama inyama hashileje za mahalani bokoni ho ezi nyama zingo ulejeziwa ishiye Omar ibn al-Khattab ulanga jangwa le hanso kaundi ezi nyama zijudo lejeziwa zenda ze jilili ya hula sha Omar hatsovira matembezi hula ya tunde kwende faume ngutundo lejera la haya heda hula da parsa shi nyama shila ngishosha kairi rahanezi nyama zabaki ngishoshema rahane zinroaji hauzisa eshinda shibishinu eshishando bamdokai ishoshahe mwanaho mzee bana rais ishoshahe mwanaho ba mwanangu Abdallah ba namu ishoshahe abena mparaji paske yeye kachakina ezinyama bidiske sahun kuhundi hozili jili liyao pia shakata kina gambarongo buhari ya mturne shaitwa woi mnashioni wa mtume Omar ya huwe mafundi watu wa kumori ibidi waki wanazioni wa mtume ja Omar naam wa unambaro kwa hizo hendandro, nwa juzisi kwa hai, faiswali haulua hafu, gazo haulua hafu, bapale haulua hafu, wanruwa wako wa japari hani habu, mwafuna mjuhi muzise. Esirikali kamidashina maparso anruwani. Bumafundi na mjuhi muzise. Esirikali kamidashina maparso anruwani. Kwa nosu betu wazu zise. Haukahiri, nwa juka gazo, haulua nelejeshi. Ngwajoka bapale haulane le jeshi harma kamilitaire. Ngwajoka eno. Mishelezi zem. Mutu haulane le jeshi harma kamilitaire. E mafuti wadozu zisa ngwa wahara watijoko saze radhi za he serkali. Bahi mtu mbesa wana Omar radiyallahu anhu. Waya onaze zinya mazila shinushilo inene. Kajaka ujua shila shandovi. Shabu ya mba ukasha he mwana haa. Aina tawaji njenjue. Manisha hishu linene. Nam. Mwana hapa rohaja. Amba bu. Abdallah eshe nyama shaw shinunguda hu. Baba bumba isho tihulu. Hula wanura ningu hule zinyama. Ani tulubu shini. Itina hura ningu hule zinyama. Nam. Tere tulubu shini. Wana janishonu. Tere tishiriho uandani. Ani uandani hula hatu hunda hula hatu. Mtangaju. Nam. Mihana uanda hula. Hale uka na mradi. Waka nkunuwe zinyama zika ujili liya iho. Nam. Tishiriho uandani. Shijaka shine ikashile shao jezi nyama vahe Omar hamba ewa. Na baba satirambuwa umahala e jahazi ya kautalia. Hushirihu nwarwale jezi nyama haina mriashi wanangutu shinikema niye menji kana mshirike bashinde shahe mwana wafaume na mnikema jiema ye memanu mnikeshe nyama shahe mwana wafaume. Omar haunoka ila dhulma. Ishi ya decision erenga mnashoni wa mtume. Uwa ndefundi. Uwa ndi ya renge malezi ya mtume. Na hakukumwe mwana. Wakati na ula uweshe mahkama inamna ya vita. Kajaka ulida bake mahkama. Na. Ya javitwa ni mahkama. Ndaye wae ni uhukumu. Ya hamba. Hamba. Haraka wakati na unuo. Rengashe nyama shahoshiru shite juzoni. Na shuziwa. Ehe. Esijubu nga waka huzu. Hamba ikau shihuzu. Ngojo renge mali wa shihulia. Utopo shoni bayo ya haho. Shema li ya juhe njezo jumavo. Na ndeha mazema ndini ya baitil mali ya hema muslimina. Nedeho minister of finance. Henry, haukaze mfuza huwa nruwa kaulisashe nyama shila, wa shilisa, wa shisha hema na mfaume. Kwa jaka uzituaze mfuzila, harumizi nyama izinrojina. Arelewana bwana mtukufu. Arelewana. Yaonde malizi ya mtume, izolizo naboka wa Komori, ekaito abi ya yongi yo Komori, mumalahoni hatu. Emanam mahaho, yerenda na ye mrumshahahe, kutumusu tenebu manamshe mkomor. Emanamshahahe, umaname mkomor. Yerenda na ye mrummahahe, na wenga usuruke mrummahahe, de ulo na haki. Kutumusu tenebahari nde, de manamshahahe. Shana riba ki ukaya, enduza mruronvi, ya zenyo haka jalata, izo kaida za mavalimu, izo definition za mavalimu, haina mrulonizo, na aminu keda ula haki na parandela usuwe. Haina mrulo na ya definition. Yaba uka, ya zenyo haka jalata. Enduza mruronvi. Wende enduza mruka ono mbizahe. Wa uhayati, wa madhalimu.
Yo asuri jahiliya. Uo wakati wa ujinga kabisa. Izo nizo mtume ya kawana nizo ya haja. Basi na mdulo nizo, uo mru wano nizo mtume ya ya janizo. Haina mdulo na mdulo hamandu uo, uo mru wunguo izo mtume ya zitu kuza. Ufumbu, usazu ufumbu wa, ufumbu wa feswali na mutu na salimu. Na mwana nyasi mguna wa rehemoti pia. Hama dagazo. Shangabu nungu watu isinyali. Eba yutide ya tungeza zinu ema ulama uhata wadazao. Haukayango ono hata zefami. Ani. Katabade zefami. Timzate ya zaya hamada gazo. Bila shaka. Sha wala wanruwabidi wahime wambeti jau. Wahemi jinu ikauru liliwo wana. Bali wanruwango karibu na. Na wana raisi hata nguwa hezao. Baya homi jinu kaya. Raisi ngujo. Ngujo kunu mjini. Eba abo yu tida tungeze besema fundi wadazao kaya. Eka wenduhuze wa hamada gazo. Kuturongowa. Shawende wambwe mruyaji. Hei ya mfundi hajwa mba. Amambo piso ambili vanu. Nam. Amambo piso ambili vanu. Za jahar mwe Qur'an. Zi kiso yesu zombili. Ina manadamu juzishi ya zimwelea. Kajelewa. Kajelewa zijiro komore. Nsu anu kamujo parelewa. Ya kiso ya handanida ino. Vaka mfaume wamba Firauna. Wakumere pia humjua Firauna. Nam. Tejao? Nam. Mwanadamu haruahitso hata, haruahitso hata, mtume Musa harambiwa atawa. Waka kanza muwe, kajampari za atawa. Basi mtume Musa honziani ya vira, harame mru mbe, mkishauka mreme mbe, hawa mreme mhonoae, harama hawa ya umavu umelewano, ya mru wala hafu. Ishia, mtume Musa harame mrupi hafu, ilo timre akusudia muwe afi. Sha, ya kudura mwezi mungu ya hansu kawala nebana juka ufiya hamdreme hafu. Yani, ya timre kamdrenga, Firauna, wa ya kawarwa hitu wakafanya. Haka kuwa wanru webala mizinga na wendawe wa uwa. Yani, wakau kusudi wa uwe wanru hafi. Yani, Firauna hawa wanru watimi zihwi. Basi haja haka utimbulia Musa. Ishiye kalima hiyo, haka utimbulia Musa uka... Wewe Musa umru wa mru fulani jana ngono ya khatari lo bariam. Naam. Firauna hawa nruziwi haribi ha umru matu hajangu timbizo mru ya wa mru mzima. Wakumu. Ema fundi wa dini ya Kiswahili harimu Qur'ani yumu ijua wo. Amuidiwaza. Ukawu hayati wa Firauna hawaishi. Hawa nruziwi, haja haka utimbiza Musa ea uwa mrumzima, uka, faalata, ngu mtimbizo kashie tendo wa shifanya wa uwa mrujana. Bufiraun, ehuwa wanga? Naam. Ehuwa wanga? Naam. Doki, alafamu juzizu. Gumeshelezizo mzima ola. Naam, gumeshelezizo mzima. Yagaze majana neziwi. Na balaye ngena listi ya jaya wanruwa hafa. Kamjuzizu ka, ikiswa inu. Nyezi mungu ya janizu harumu Qur'ani, niti kiswa kamba harumu ziyo. Naam, naam, naam. Kiswa jarumu Qur'ani. Naam, ustaz. Ekema fundu watu wa ili waza, kamirejei mada maisoma, maelewa hau ratahana raonai kamanu mide na elewa na ii. Ikiswa iyo, iyo ihisa, amadarumu ikiswa ya bili. Ikawa yonge komea wanru wa vumbwa, wa komori. Rane jamba ikiswa, yugi harumu Qur'ani tena, ngiona aya Qur'ani. Naam. Rane jabe ya kiswa nga mremem na mfano woy. Nga buwenza kilu wa ukaya, adhambu, shumun ala ghairi sahibihi. Naam. Dhambi, maaswi, basi yotihinru, harima mru, bahate mriyatu yafanya. Ani, matana tifanya maaswi. Dhambi, tifanya dhambi. Hulijua, haumlijua wakomori. Basi ile dhambi nafanya lila malijua. Ba lote hii nru harimami lirdi lote hii nru harimanyi. Enyi mradeje kwenye tini malifanya. Na. Esu alangiwe hapa. Dhambi lote hii nru harimami nalifanya lote hii nru harimanyi malishia. Esha tungalitua hii nru harimanyi malishia hindi. Duka harimanyi malishia dhambi ilo. Ekati rwahitwa. Haufula na rwahitwa. Mwishia le dhambi ilo kafulani harwahitwa. Isirikali waromruhitwa. Lejeshi la komori romruhitwa. Wewazishia.
ekahuzishi ya kuja koza wambati jau besho kutuza mbao suni mwisi lkali tujofungwa shahoto umbisa wanru wambao katija uzambe ekahuzi juo fulanaro la hitwa nele jeshi kuja umbisa wanru mazamba ngoto hunra madhambi sawa ne, nola ya rahitwa ya wale dhambi loti henru harumu ya rahitwa loti henru harumu ya alishia tena haya nam ustaz ekahuli hujuru ngodovu nguwa wala alirenda Naam. Wewe mtishoka wewe akafanya ukutoka kadha Ivan kuja ukatena imani Ivan basi ngejau katena ngo risk mwezi mungi ufanye semti hani hele dhambi lila ya uwe he harmilo idan ngamjua harmi kiswa msi Joshua hapa wakati ngondo na ukunra bana shenda ekarifumba Umar ibn al-Khattab wa Komor ekatifumba Umar ibn al-Khattab tifumba Abu Bakr Siddiq Ali ibn Abi Talib Osman ibn Affan enyi hamba jibwa komor enyi hamba radiyallahu anhum naam radiyallahu anhum nani namriya tsuhamba sihum ruja ekatifu babu jahali enyi hamba la'anahullah naam ekatamba abu lahabi la'anahullah umayy ibn khalaf la'anahullah tafsir indini tafsir dayinu dukaya hunu dunia ni mwezi mwari beha rijeri ki harima majumba maili ya kijeshi naam Jumbala mwa hunde haki na jumbala mwa hunde batili. Naam. Basi ka utungwa hunde harumali jumbala he haki. Naam. Baishwa hulwa hufu. Baishwa utula prison. Baishwa ngo lalonai. Kutuwa ni mbale hu prison liyo. Kutuwa ni mdru msha haho. Kutuwa ni wana haho. Sha. Obahanuli wala mungu ngendae nawe. Baishwa hisa hufu. Wefungula nungu wa jidamba uka mungu na mrehemu. Naam. Haya. Eka huja hutawuwa kutia wa mungu ya liyo. Hubadingo ya hapi. Harumali jumba la batu ili. Manataba ya majeshi maili. Deka ya itunzu. Neka ya kandani. Nzima abo yo hapi ya nzima yo batu ili. Basi eka hutawuwa hudunga ya batu ili. Eka hufu. Wanoko wa jenda atalamu waka mungu hati mrehemu. Mungu na mlaani. Deha liyo. Deha lole mengunu. So wango fungu la rambe laanahullahu. Hau wango fungu la rambe rahimahullahu. Na hizo. Kazinaka huja hefa miyaho. Kazinaka huja hova hanu honro uzaya. Kazinaka huja hera isi waka humusutene. Kazinaka huja heze tuabia huwa alilifu wakanuwa. Analewana? Naam. Kiswa naka yufumbuwa dayinu. Arme Qur'ani. Nyezi mungu ulishia suratul Ukhdud. Naam. Wasama idhatil buruj. Naam. Basi ya esurawai hafumbuwa mabea mailiayo. Hamba ukaya. Inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama walahum adhabu alhariq mabuka emesilamu waulaya waulaya tawafu pia watilo haruma mro watilo haruma jugula mro waulaya wafu wadziwa yabo karanzara gali matuatu si wanadamu wala hasara ani wa shindwanda wa limesilamu tijawu wa limesilamu trebya haya miezi mga hajaka usifu makafiri akausifu ye maislamu amba inna alladhina amanu wa amilu salihati akausifu maislamu he aya yenye roj mabianga maili dema dawala wadhulumu yenusu warahitwa na wanuwara lwahitwa mwezi mwajaka wasifu hasifu wanuwara lwahitwa raba lwashindwa sijau anemanzu nabi uka wallahi nga muamini uka wabahanu sambi ya liyo Obahanu mamadu ya liyo. Obahanu lebiti na udhulumulati na uluharumu anu. Abdallah. Mnibaraka. Abdallah Abdul Hassan obahanu ya liyo. Nejamandao. Ekayundri hauka. Ishia namna nambao. Ekayundri hauka kejasta hiki warendoa zila warendoao. Gamu amini. Izoni amini. Izoni zomtumia janizo. Naam. Gamu aminu kei ngemgungu swifu. Hajo swifu wanruwao. Ekangu vunguo. Hajo vunguo wa warendoa na hii. Henry, hazila nambaranzila mwandoni, uka nyezi mkuge na yashitukuza, na yazivungua, ya mruwa utukuza hizo mngu yazitukuza, ya mruwa utukuza hizo mngu yazitukuza, ya kabungulwa. Ya uvungua hizo mngu yazivungua, ya kabungulwa. Shewa utukuza hizo mngu yazivungua, awe uvungulwa. Ok, uhisanai. Arelewana ze kalima hawa. Namrelewana. Idan, basi mwenyezi Mungu hasa anasoka innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu wa rikaundu wa waima islamu wa watawafa wa washinda mwenyezi Mungu ambuka
lahum adhabu jahannama womuswaha ndomro ehe yewa ulwaya ngabuka innal ladhina amanu wa amilus salihati dawala ulwaya lahum jannatun tajri min tahtiha al anharu wanwa omyezi akawasi ngabuka dhalika al fawzu al kabir yembebo nde hao bofundishaza ngabuka clear kwele obani yabo wanwa rwala hitwa na warwa hitwa myezi ngakausifu hausifu hasifusha dwaralo hitwa akahungua hahungua warwa hitwa emafundi watu wa dini ngamjoze aya hizo mbili ngamjoze sura hizo ngamjoze shaka uhunguaze umma za tende eshaka usisatilize umma za tende mjihundu mdaza kamtuchu hama jusezi itwa mwana mausisha tunga wala yaralo hitwa hindrini monti mjihundu mdaza kamtuna mausisha tunga ya hungulo hindrini na wehaka mtukufu jana shali nga mjuma buka ngari mparaone rjera mbila na zikweli iliri rambila na ezasabuzi mwajaniso leunda zi naam ekarele wandu usazu iliri daramale suala la vili lijoka bampango haukayawa katika undura nikiwa nge dingo hii ngorao holo ekarelewa ustazu ngolayumwe mafundi ngojilayumu haukawende kine mafundi naam ani ngolayumwe mafundi ika ondo watu ani ukaundu alone foti uharumwe majarime kaundu ya jirio nuandui kawa zulu mdwa pia naam efoti ngweriho emafundi haukaya uondo shamba habari yabidi wazambe naam weshiliwa auke kweshiliwa mm-hmm. na ustazu kutu kuja wewe upandwa huku tu wafike huko emafundi wazambe kandu kwa ziji ukaya naam. Siri mwambia shaka tuishia shangu wanzwe kangwa zambao walo harumaye misihiri mm-hmm. walo wazambe hama burukana naam Besiende heli wewe utamanio. No, watizambe hama burukana. No, mafundi watu wa baraka, wa heshima, watukufu. Mtizambe hama burukana. Hahindri. Imadhamana hatu wa Komor, watima kafiri. Naam. Njaba kapata roa wade yao, shamiti mwini roa wade yao, hezi doa hizo. Wantima kafiri, wama isilamu. Wanuma isilamu. Shango wane madhambi ya wafanyao. Na mtume sala, na myezi msubahana wa taala. Ekanguru mumtume wa hahende arongoze mruwa peu kafiri utisilamu. Ya umambia ukanganzwe kangorongo, ngomrongozo, utahele kalima, tindele jema. Yeka umambia katahema kalime mema. Ya umambia katahema kalima, ye mema haku haku. Andi makalima emangu ya laini haku haku. Da uju umambilia. Ishia. Hamane zajira armafira unana Musa. Hamane zajira armafira unana Musa. Musa hamilo ya umambia kaula laina. Ya banga mrujambu kaji, kujamba gola uwe mafundi. Baika ngwambao zangongwambia wa serikali okwa zambando wi hakika zote za sabuzi aizo wa janza mafundi wambie serikali janza wambie sijanza wasambe na mnaimu wakati mna ishe fundi wa dini yabo sio serikali ya doka kwezi bwana rais hutu kufuha ne mahaba ya hatunawe karna ujo uhanza hata riuone we sindi hotu lo mroni hasibabu raia wa haho ya rala hitwa watujiri mahakama karna ujo zitamani Karjajo zitamani bwana rais. Apoke hema haba hatu nawe. No. Nezenyanzo, nekati manje marajo utamani yao. Ngarumea uju, ulojua, ukahaina mrujo fahari muu watu ani unu. Hanzaya. Hau hafu hawade. Hau haka hamili. Hatomua hautu abibu mwini. Lojua ukasa nguwezo ngezo harume hema fuzi ya hao. Ngezo harume jukumu ya hao. Kalima hama nizo. Izo tikalima za kara isi azishie. Ya tambana rengwa uloa. Izo tika lima lakara izazishie, ya tuwa mbana rengwa endi ya tuwa prison. Shaya zishie na mna iyo, hajo sisi muhayambeka vanizo kweli, ya elewe. Shaya tawabu ngivanu, kazi tuhamba, hufarizi uo, shanga zambawa hufarizi mraji, ya hufarizi mraji ndawu. Dawe mru, uja urungo zora isi, wambeka vanyuwa nrumloki nyumenezi, nanu watoki, nanu warohezi, na mjimjeri kentir hadithi, hajiri kentir hadithi rambe. Na ujo kawa waparao, watuwa misri kali wejamu wa juhu loa. Waunda wakawa, waramye watawa. Wawananya warengwa wafungwa. Ize kweli, yelo jikulo ni ubufundi wa dini nda hii? Bobo shei, wallahi, nga muamini. Nsu amra jose, emala wanafanyani. Shaka muamini uka, emafundi wa leza nungu wakawuzamba wawo. Emafundi wa leza nungu wakawuzamba wawo. Natila ubahi, hata wanu wa siri kali lelo, izu wawu wazamba ukwatu, amini izu wambao. Ani, nguarungoza wanu, nguatamani izu wanu wambiao. Ani kwa tamenio izo ambiao wanru, wanru wazi amini. Na vala wawo, kwa tu amini zila wawo wambao. Welewa kalima, izo wawo wambao, kwa tu zi amini. Izo kleri, ketina ajakaru lufumbwa mafundiri, lufumbwa madzina. Vantima nupafumbwa madzina.
Shanga amini yenamna inuka eba fundi wa dini watu wa Komor. Wa kweli ndo ajamba zesa vuzi. Ho alilifu. Shati ndo kantu kangwa na ngwa na ma diplome. Haubongwa una darasa ju kantu wa dozamba no? Bizon ngasina janizo. Shanga mu sasa rona janizo wako ngasina jawa alilifu. Demana mkinga mina kemba ya ufundi. No. Chijui kaza shike msini, kaza na ubedi la mshanga ama, ni kaza na Ortega. Baondo waruni sa uadilifu wa sabuzi. Nane jamanda waluna jizo. Hama Musa Adam na fundi Jibril. Wanroti juwa kaza sekemba jizo. Baongo warenda wanga riwa nao. Shao silamu kawa yi fundi adoktor. Hawa yi asheikh. Hawa yi alafu ya jizo ya mbao miwishio. Nenu anzanza zangalia nizo ya mbao kamzinga manyiho. No. Nule unge mkinisha wakata Musada mwakanza wafanye... E kutuwana ila kato kisarambila. Musada mwakanza wa... Yusu alamuhimu bobo mwoshenda. Yusu alamuhimu. Ngapuma sikitifu. Mafundu watu na jihulumba huso ni honga mshorenga. Yuzo tizamba harumi ramadwani. Uka izo rahulumla. Nedini nuhuso ni ho. Nesirkalinu. Ngapu mshorenga wara haa. Ya kujisha lefitine na mna lahanda. Lefitine na mna lahaja. Ye prefe. Waheleba vula... Lembangu mbeseja. Naam. Hende hata hausu ni maraisi wae. Izo njavani wala njesha na mru. Ito de prefe wae ndi ya kawamba. Hata hausu ni maraisi wae. Raisi ya kubali ya temu honu ka wabuliwa wakazali bwela saya. Ishalifiti na mnale dao. Naam. Raisi amba no. Izo nukuko na mwede mwawane mufti. Na mwede mwawane mufti. Yani kaba nzoba kazi wabwela saya la nyumba na mwawane mufti. Shekaba nzoba jumola roho. Mufti udwa zilo. Yemufti ngo ndo mwonewa mwambie kuwo ndu juzi ya mwambie ukawa rolahitswa norolahitswa watumtu mradini womone wakazebwe bila saya manadamu yimtukufu rahanu msiri misiri mwiswalia kwa Komori roho ya manadamu mesilamu ndo ndani nao yao watu kufu rahanu misiri mswaliao watu kufu rahanu misiri ya Maka rahanu msiri mhu wa Maka waislamu wa Komori watu kufu rahanu al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu watu kufu, rano msiri wa Filistin. Ema Palestini wa ulawo hifa huo. Ya roho ya mri silamu. Yonyi tukufu, rano msiri wa haruma shimale shanti yonti pia. Ngazi tambari lwao ze roza ya mesilamu. Ngazi tafili lwao ze roza ya mesilamu. Alafu mfuta duangu kaenda tuwe amri wa kazi wabwe. Lasaya la nyumba. Na wolewe lasaya mngu ya likaza. Alahe ze roho za hae. Ngamli tambari yao, ngamli jumu wao. Sha, mufti ngu zingamanyo kana, mwende wane mufti ya kazelebwe. Iriba jonjali fitina ilo, mufti ya nabu katina subuti mpaka raisi. Edata umu iso la prefe, hajua hende ho wizara, hezi habari zandani, ya waziri na edaka ambu kabo, ya we waziri, ngabu nge bidomu edema, ani, mbukubu kwa takutu jua, kama tisharia, tine shenda hao. Tisharia, shatarti buzoto tafitina. Umji wa mkazi urimali fitina ilo juzi. Nam. Lelo ya mbaku hundi urimali fitina. Ani tabubu kwe. Mimane inda ula ya fitina. Hakika narikaze kifu vanu. Urijerijeri juise armisu ala vili ya watu yuzisa. Urijerijeri zambayo suwani. Hushamu hisi uka hakika. Ya mafundi watu wana jukumu ito nyangu. Hasababi yoka huzamba nro. Ka Umparo wa ufanya uka nguwa ripara urjerambe ze kweli mdokatu shilwa rambuwa aze kweli waloni zwa zambe wanzuwa zambe enda zibi enguwa nduwa zambi ili enda babi anguwa juka uzivuwa zana mnaje lelu wa lobo nzi wama nguwa unadabula ya hawi lobo nzi yani hakika umhima wa hensi wani yabo so kautimwa haufubi ustazu kautimwa haufubi na karanuka wale ba wakati uso hisa uranikiwa na shamjwa zani unese suala ebanu haukayema fundi wanu wao wakarmwe ortese onesokaya mungozali swalihi hamba ukaya ekeda ulangi kale toifa ngilongamani ukaba na farka mbili ebanwe mafundi wanu wesangwa amini ukaba no hakikanga bomani hata wakahamba ni swala hilo o abo yo yomna hindi nacho kanza ni huzise na ilire ntsile swala hata yosoni radao hiyo ebanu wahisukanga bomani Ngani mmeoni nyu wanadamu watu kufika ndo mridunga harumi mahadithi yanu ani mmeoni mkeradhiri kazevanu Yesu alayu ndi urjubwe mahadithi hatu umkwanti hatu ujawa insha Allah Ngarju handisa harumi su alayinu Yesu ala muhimu ya lathimu ikena details inji no wakati ranikiwa ugongo Shangani mmeoni wa Komori
zerongora zamba vanu namzi namzi to weza wakomori wa juu zisa wazizinu hawa ntipia amjoka wenji nga zijuao shahenye mbuna naipartaje bahu endange juu wa sulema fundi watu basi wanu kawo ema dhama na watu wa sirkali mimi nga wala wama shazila wa mazin kuu ema madhama na watu wa sirkali wa juu nesa uka uti wa peu ranzidu wakati warenga madhama na wadini wawehenso mavuni mao wajiwa doa weshele ziza basabe juku mungiwa na wala wahansi oke hazanyu na mdori la muma wajia watu la muma wandu. Donc ngamme nubu wa komori. Mkera di hajambili nga mzitaho. Ya hajenzi mandainu. Na mkera di ze Yesu ala usiswa wana wabasa. Riakhirishe. Rijeri ya ndisize umkonsi watu jao. E hajasani tsahao. Haina mdurjo parsema hadithia. Na ya tsambaze. Iliri zili uramulani. Na mimi njaparo tori ya harmarongo zadine. Na kamjoka uma fundi watu. Njacho subutin tori. Shange juka uja wakata mbo senge midiu. Ema fundi watu, ruwalo humu ulaya, ruwalo komor, ena ujoka ngono, kanga vuma hadithi, izo raba ukazi tikweli, ena narure wakati, rikensi, rihadithi hau tulivu, rijuweze kwele bahanuzi liyo, shana rizihadithi kimarifa, narizihadithi hadini, rijuurambuwe dini bahanu liyo, eka hivu adingo, rijuurambuweze toa biya mtumi ajanizo, eka zivu adingo, beka ribakihe na mnainu, ngarilindawe mafundi wadini wadwende siwane siyasa, basi hapo majito ndi harika lansiza. Sheke mafundi wa dini, doala mmao wa siyasa watipote, doala mmao wa ilmu ya dunia watipote, doala mmao wa virilizi wa utamaduni wa hatu watipote, ya bomfani kabu ngarjuka, arjuhenda nro hun duniani, rende nro na akhira. Haizu nga mtimizi na miukaya mnyezi muna jailie. Si wanadamu ikawndo razalihani hara mwezi si wazila, ya rikusudie umuri wa hatu wabaki kendo mwema insha Allah. Dari jangile son tipia, haina mzime ulu haruma taabu. Hususan, ulu haruma ya dhulma iliyo. Reka ulu haruma yinti reka hunraji. Mnyezi mgu na watu haruma ya dhulma iyo ya hozwani yo. Nga mumebu mnyezi mgu ba wende mshinzi waweche wende mroho hozwa nensi ya hatu. Waweche wende mroho hozwa nensi ya hatu. Urito haruma usenge usonge furlo nuu. Ema dhamana wali yo, ulekezemi yo ya hao, ekangi yo ya ulekelea wakeweema warifai. Ekangu ono kemiyo ya hawa ketia ulekelea wa mungu, erito leyeo, ritimi ya mazamana onraji, wajuhu huzwanisi. Ulekeze mala hoya hatu, haina ulozoma na harumada hoya kimuadilifu. Wanraume wa kimuadilifu, haruma onrasha hao. Wanruashe wa kimuadilifu, haruma onrauma hao. Wana wa kimuadilifu, haruma wazaya. Wawazaya wa kimuadilifu, haruma wana. Amin ya Rabbi. Mazamana wa hemijibu mnyezi mungu, tentemuma upe, une zero hozitonjema. Amin. Zitentemume, haruma mazamana wa miji. Uzirende roho njema, zitike roho za peu. Amin ya Rabbi. Ili jo honrana, neze baraka zaho, neze rehma zaho, rike mengunu muaruma wema uwali ndao, yansi uya kiyama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, alhamdulillah. Shukra ustaz, barakallahu fik, nyezi mwajili keye rishia zenugika o duwa kawzamba. Haizo kabla rahare jakaza, lukanga rajuhum nikani taarifa atayinuika o rinikiwayo. Lukaya o Islamu wa Komori walio harimwa lejiji la Lyon wende na uhula jumba hamade heli kori sabi kirizamba jumba la usomesha ikao ngilo na mafuko menji ikao ngabo msihiri buhari yabo na mafuko ya usomesha dini ya Kiislamu ya hemwa na Islamu ikao ujihundu harimwa lejiji la Lyon nane ni ujihundu harimwa enti ya Faransa ne dunia wa mafiha. Haizo wananyasi waliowanu wa paraze media pia mengoni mwao de Facebook FM harimao informati kaundu rakanio ili wende waone se le jumba hilo wa hutajia weka unga hutajia wa malito nchashi ili waliwahi. Haizo wananyasi walio mfumbili kabili ikao lore kabili mfumbili bada maudu informati nguendao harimao mraya warie la pap undu mraya ikao nguandisao hotekeleza zema liza hao. Bimana umraya, warie la papu, unudo mraya kao, do wajo nguamjilia uzema liza hao, ili wajewazi nike e asosiasyo inu, yambao amkra, ikao ndo wenye proje ya uwaha e centre edukatif malezi. Haizo umraya warie la papu, nguakaribisao e asosiasyo inu, ikao ndo washuhuli haone le jumba linu iliende wawahe umsihiri unu iliende wawahe mafuko yanu iliake mafuko ya ujua owana wanjie wasome dini ya Kiislamu. Haizo umraya warie le
rie la papu wahungwa ne warenge osiku unu ili wakaribise e asosiasio inu wende wa unjilie zemali kao dozi joka handisiza hawaha le jumbali inu. Omra unu utendelwa ni baadhi ya madhamana karanoshi daru wavumbo onti pia sha ngawe prezida ikao e prezida Abdullahi woinde dhwama na wahusha babi waho mraya warie la papu. Ngwawuna madi mwinyi kao woinde mzeye. Ani woinde mzee upresente o wazee wahe omraya warie la papu. Ngwawuna fundi zaimu kao woinde responsable wahe mafundi waho mra unu wakao mra unu. Unumra wenza mafundi, unumza mraya wenza wazee wa milana nti, unumraya wenza ushababi wenza muru waika wahanze dini ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Owa zazahatu ikao ndo watende uharima ye omra ya unu, gasina mama raina, ikao wao ndo wazate kao ngarjofu mbuwa wailia uwararu, holihuka wakatika uti, nano kakarnoshinda riwavumbu onti pia, ili itijokaya, hama ngabora mranti, aura tumranti. Yemu ngabora jofu mbuwa, baundu ya hawa jofu mbuwa wararu. Mama raina, ngasina mama Nadia, nana madam Daud. Haizo, makuswa dandokaya, ngarendao, umraunu, doara we bismila, watekeleze haukaze malinga zjoka aduhu jahamiraya, sha umraya warie la papu, ndo watendeo ware bismila, mgeabo uundu umra umnene, ngejunya mbongoma, haukaya kwa tuenda waremwa ni mapombi. Haizo watukufu, waisila mkao, mkauridunga, ritoka hanza ritekeleze, ye enilaninu kaya, omjiwalio, wahulu jumba, le jumba hilo, ngalanzao liufanywa msihiri, lifanywa emafuko ya loe abo ya rendwa madrasa, owana waisila mwoti pia, rawa komori, heze ntipia za kislamu, haina mwana islamu, ya jianjie yabo ya some. Haizo ngwatahao msaada, wahanyu ni waisilamu, haina maharanika undo mjihunra o, ili mwede mwasedie le jumbalinu liwahwa, holio mtume sallallahu alaihi wasallam hambukaya, eni mru ya wahamsihiri, mnyezi mungu juo mwashi ya nyumba mbevoni. Haizo, ngaraduna ukazabanu na mwambia nukai Facebook FM, ngarajuji hunra uharimu ale jijilalio, haswa taharuma umraya warie la papu, mfumbili jao, inshaallahu, entre 14h uhonra 18h, ngarajua hundriha homjini Lyon. Haizo ngaradura kazebanu, rikaba zimana ustaz Mahmudu Aliaman, khatuibu wa msiri wa juma wa Montreuil, mi misha dawa habudu wa beja, ya ekipu ya FCBK FM wa mshukuri yaoni, ze jama pia salam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.